Leo tutakuwa na program inasema watafuta njia kwa kusudi. Watafuta njia kwa kusudi inamaanisha kwamba Yesu au Mungu ana mpango na wewe sasa na anataka ufanye tofauti sasa. Je, ukifuata hizi sheria utakuwa mtafuta njia mwenye kusudi? Kuwa katika imani na maanisha kwamba mfano mimi nikopa mtoto mdogo nilikuwa natetea matope. Sasa hivi nimekuwa mtu mkubwa siwezi tena kutetea matope. Na sisi washiriki tunatakiwa kuwa katika imani. Tuwe tunatakiwa tusome Biblia na kuomba. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuwa mwanga maana yake mfano mimi nilikuwa natembea gizani nilijikwaa. Wakati mwingine maisha yetu yanahitaji mwanga ili kuona njia. Amina. Amina. Maana nyingine kutoa huduma. Kuwahudumia wengine. Kwa mfano, mimi nikiwa siongei na wenzangu wakiwa wamenitenga, nitakuwa na huzuni, nitaona kama hawanijali, lakini nikiwa naongea nao nitaona kwamba wananijali na wananipenda. Amina. Amina. Kuishi katika sheria. Mfano sisi nyumbani kwetu kuna sheria. Ukirudi chini ya saa moja, ukirudi juu, ukichelewa kurudi nyumbani mwisho saa moja. Na kwa Mungu kuna sheria zake. Na sisi hizo sheria washiriki hatuzishiki na hatuzitii. Na tunatakiwa kuzishika na kuzitii. Mfano amri 10 za Mungu tunatakiwa kuzishika na kuzitii. Amina. Mimi kama mtafuta njia mwenye kusudi nimekubali Yesu anitawale na ninataka kufanya tofauti sasa. Amina. Yesu asifiwe. Tunaona kwamba hizo sheria ukizifuata utakuwa mtafuta njia mwenye kusudi. Hiyo ndio iliyokuwa programu yetu ya mtafuta njia mwenye kusudi. Sasa hivi washiriki wote tutasimama tuimbe wimbo wa chama.